kama Mudavadi ameshawishika kuvunja chama ya ANC, hata Wetangula kesho Ford Kenya tutasikia pia imevunjwa. Atashinikizwa, ataambiwa ya kwamba wewe ni speaker wa National Assembly kwa tiketi ya Kenya Kwanza. Sasa kama wewe hauvunji chama chako cha Ford Kenya, lazima uende jumbani tukureplace na mtu mwingine. Ataingiza maji na uoga, atakubali kuvunja chama cha Ford Kenya. So Waluhya wenye watu walikuwa wanakuwa wana bang on Wetangula na Mudavadi watakuwa wamemezwa na hiyo chama. So Mudavadi hapo umeleti down Waluhya big time. Na ukubali, sina chuki na wewe sana, lakini chama chako haunge kubali kukivunja. Umetuleti down sana. Kwani Martha Karua anakuanga mama hivi hivi amezeka, lakini kumbe anakushinda akili jamani. Huyo mama hajawahi kubali kuvunja chama ya NAK Kenya. Na hii confusion ikiendelea kuwa hivi, mimi hata sijui chenye nitafanya, ndio nisaidie Waluhya. Mimi nitaanzisha chama changu, my own party, kusimama na Wakenya na kupigania maslahi ya Waluhya from the Western region of Kenya, nikiwa represent huko kwa National Assembly by 2027. Because you are taking now Luhya people for a ride, and we are not going to accept that.